Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein, lakini wakati huu tuiangazie Urusi kwa mara nyingine tena, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin ameweka wazi kusema kwamba matumizi ya makombora ya Oreshnik yataingia kazini kabla ya kuisha kwa mwaka huu. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin amezungumza hayo wakati akiangazia namna mataifa ya magharibi yalivyokuwa yakiingilia kati katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine na namna ambavyo mataifa hayo ya magharibi yanavyotaka kujiingiza katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine, ambapo wakati huu kumekuwa na taarifa za mataifa hayo ya magharibi kutaka kuchukua fedha za Urusi, licha ya kwamba kumekuwa na tofauti miongoni mwa mataifa hayo ya magharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema sasa lazima tutumie silaha za kisasa zaidi. Mfumo wetu mpya wa makombora lazima uingie kazini, anasema rais wa Urusi Vladimir Putin. Putin anasema teknolojia yetu hii ya hali ya juu ni muhimu ili kuzuia Urusi kutumia silaha zake za kinyuklia wakati huu. Mfumo mpya wa makombora ya masafa ya kati ya Urusi wa Oreshnik utaingia vitani kabla ya mwisho wa mwaka huu. Rais Putin alibainisha hayo katika hotuba kuu kwa Wizara ya Ulinzi. Kiongozi huyo wa Urusi alikuwa akiripoti mafanikio ya kijeshi kwa mwaka mzima na ameelezea malengo ya sera ikiwa ni pamoja na utafiti wa kijeshi. Alilitaja kombora la Oreshnik pamoja na silaha zingine zilizokusudiwa kuhakikisha usawa wa kimkakati, usalama na nafasi za kiusalama za kimataifa za Urusi kwa miongo kadhaa ijayo. Mifumo mingine aliyoitaja ni kombora la masafa yasiyokuwa na kikomo la Burevestnik na drone za chini ya maji ya Poseidon, zote zikiendeshwa na vinu vya nyuklia vilivyo na uwezo mdogo, ambavyo alisema vilifikia hatua muhimu za maendeleo mwaka huu. Tutaendelea kufanyia kazi mifumo hiyo, tuipange na tuiboreshe, lakini tayari tunayo, Putin alisisitiza. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wameelezea ni kwa nini rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza juu ya matumizi ya kombora la Oreshnik. Imeelezwa kwamba pengine matumizi haya ni kile alichokisema tunajizuia kutumia silaha za nyuklia, silaha hatari zaidi duniani. Urusi inaamini wakati huu mataifa magharibi yamekuwa na chokochoko nyingi, huku Putin akisema kwamba wao wanadhani sisi tuna mipango ya kufanya mashambulizi dhidi ya mataifa hayo, jambo ambalo halipo, na sasa tunaandaa matumizi ya silaha hizi za makombora ya Oreshnik, anasema rais Putin. Moscow ilifichua mfumo wa Oreshnik kwa shambulizi kwenye kiwanda cha silaha huko Ukraine mnamo Novemba mwaka uliopita, ambayo ilielezea kama jaribio la kupambana lililofanikiwa. Kombora hilo lilifahamika kubeba vichwa vingi vya kivita vyenye uwezo wa kufanya mashambulizi kwa wakati mmoja, na pia vina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia kwa wakati mmoja pia. Putin amesema kwamba hadi sasa hakuna chenye kulizuia kombora hili la Oreshnik. Hakuna ulinzi wa anga ambao unaweza ukalizuia kombora hili la Oreshnik, na hivyo amezirai na kuzionya nchi za magharibi juu ya matumizi ya silaha hatari kwa Urusi dhidi yao, kutokana na kwamba wamekuwa wakieleza sana kwamba wanakabiliwa na vita dhidi ya Urusi. Putin hapo awali alilinganisha lahaja ya kawaida iliyotumika katika shambulio la Ukraine na silaha za nyuklia yenye mavuno kidogo katika suala la nguvu za uharibifu. Tangu wakati huo, Urusi imetangaza mipango ya kupeleka baadhi ya mifumo ya Oreshnik nchini Belarus, mshirika wake mkuu wa kijeshi. Wakati wa mkutano huo, Putin alielezea maendeleo ya kulifanya jeshi la Urusi kuwa la kisasa. Alielekeza jeshi kusoma uzoefu wa mzozo wa Ukraine katika kutengeneza silaha mpya, akashughulikia masuala ya ukarabati na wa matibabu na utoaji wa huduma za kijamii kwa wanajeshi, na kuwaonya viongozi wa magharibi wanaotaka kuzidisha mvutano kwamba msimamo wao usiowajibika hautaweza kuwanufaisha, lakini utawatengenezea mazingira mabaya mno. Urusi imekuwa ikitafuta maazimio ya kidiplomasia kuhusu mizozo maadamu kuna matumaini madogo ya mafanikio. Wale ambao walijiamini kuwa Urusi inaweza kuzungumzwa kwa lugha ya nguvu wanawajibika kikamilifu kwa fursa hizo walizokosa, Putin alisisitiza. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.